Nangalia angani, mawingu ya meja. Looks like a rain kame. Natamani uwe nyumbani, wrapped up in my arms. Nachizika baby, the way you smile. Usilia, badacha niachi hapo. Pretty is a very nice man, by the way. He's very attractive, and that is true. And nezasema ni my destiny connector right now. He's my connector. Yani ile mwenye hata wananitanga Miss Pluto na shanga wana mbona anaita Miss Pluto hapa hivi, but no, Pluto is very is a very good friend of mine, by the way. Yeah. Hello guys, karibuni katika kipindi maalum cha makala ya story yangu. And of course guys, today we have the queen herself, Miss V. Guys, watu wengi wamekuwa kiuliza, mbona utuletei Miss V mwenyewe? Because of that hype. Na leo hii tupo naye ndani ya show ya makala haya ya story yangu. Na ningetaka tu kabla tuanze, Miss V. Yeah. Kabla tu ya kuanza, kutupatia jina lako wa soa. Nataka kwanza utupatia ka intro. Kaisho. Yeah, tupatia tuka intro kaisho. People like your show, your intro, by the way. My intro. Yeah. Sasa, like, wataka kunibia intro. Like, wataka nikupatia intro angu, nione kesho. Ahi, intro naijua pahali. Apuradana tu watu wajue, enyo ni Miss V tuko naye. Si mtu mwingine tumevalisha, so, introduce Juliet and, Juliet and Romeo and Juliet. Yeah. Introduce your show. Welcome to Romeo and Juliet, and today I have my Romeo and I have my Juliet. Is love truly blind? Let's find out. Sasa hivyo. Ah, by the way, tuendelee. Mimi sijui nitoke kwa hii show. Uende kwa yangu, azi. Hiyo ka vibe bana. Ah, watu wakaina. Pia kwa vibe yako iko poa. But I love it, by the way. People have been commenting about it kwamba some people not okay, let me call your fans. Wanakufuatanga sometimes because of that intro. Yes. The vibe sauti ulibarikiwa nayo mama. Asante. Asante. Thank you. Yeah, so Miss V, is that your real name? Miss V is my brand name. Uh-huh. But my real name, watu watajua leo. Watu wataka kujua leo jina halisi. My real name are Joy Wamoyo Maina. Joy Wamoyo Maina. Yeah, okay. Those are my real names. Miss V ni jina celebrity. Yani ni jina wasi wananijua nayo. V litoka wapi? Iyo Miss V. V, nilikuwa napenda sana jina. Unajua high school, kuna venye mtu ulikuwa na jinickname. Yeah. Sana ilikuwa nimejinickname Vaila. Sasa Vaila, nikaona watu wanakaa sana bila kuitamka. Yeah. Wengine wanasema Vaira. Mwingine virus. Ah, nikaona acha tu nipige short form. Nikakuja V. Sasa because mi bado si Mrs. Nikakua tu Miss V. Nikakua hivyo. So high school ilikuwa wapi huko? Ngararia Girls. Iko Murang'a County. Murang'a County. Oh, sasa baada ya Vaila wanasema Vaira. Wanasema Vaira na si poa. Juu ilikuwa nilikuwa na mabishto wa Nyeri. So, nikaona tu acha kwa Miss V. Ilikuwa poa hivyo. Yeah, I understand. So Miss V mwenyewe ametokea maeneo gani sasa? Nimetoka place kwa Kangare, bado Murang'a County. Murang'a County. But sai niko tu huku within Kanairo tu. Kanairo. Niko Kanairo tu. Yeah. Yo, Miss V, I like your work. First of all, I want to thank you kwa sababu ya kukubali wito wangu wa kuja hapa. Sure. Yeah, kukuja kwa sababu kukutafuta, by the way. I know. Sio rahisi. Kutafuta hawa wanatengea, sio rahisi. Yeah, lakini tunajiavel tu kusukuma pia wengine. Yeah. And nashukuru sana kwa first of all kusema kwanza kwa sababu ya kukubali kwanza kuja hapa. Yeah. So Miss V, wacha tu bila kupoteza too time, songe moja kwa moja. Before kufanya content creation, ama ulijipataje Kanairo kwanza? Nilijipata Kanairo because I was studying. NIBS. Hapa hivi Kimbo. So that is how I came here. By that kama si NIBS, I think tu ningekuwa tu Ushago. So NIBS ndio nilileta huko. So NIBS ulikuwa na take course gani labda? Journalism and Mass Communication. Wow. So this is all behind this kasauti. Yeah, imekuwa tu passion ikiwa mdogo, so ilikuwa tu ku execute your plan. So nimekuwa nilikuja kuja studies. Yeah. But hapo katikati kukakuwa venye kulikuwa. Yeah, what happened maybe? So like ilikuwa tu struggle, so jua needs. Tu struggles tu tudogo hapa na pale, tu needs hapa na pale. Yeah. But sasa Mungu akifunga mlango mwingine anafungua mwingine tena. So nikafungiwa hiyo ya needs, because sasa tu mambo huu kuwa na watu. Yeah. So juu hizi vitu, mbona unajifanya ujui? So, like after that,
And bado nilikuwa na YouTube channel hata nikiingia Nibs but ilikuwa stuck 172 subscribers. Yeah, 172 subscribers. Na that time ulikuwa unaweka any Yeah, okay, I sing. So your time nilikuwa na maybe na download maybe instrumental na imba. Yes, kumoja nikapigwa copyright. Na hata sijasonga. Imagine napigwa copyright. Hizo video bado ziko. Ah, sasa kuna siku niliboeka nikazitoa. Unajua sasa zingekuwa zimesha peak but I really wanted nilizidelete ili watu wakiingia kwa Miss V wakuwa wana expect something. Wasi expect nilikuwa nakaka naimba. Nakaka sijui nafanya nini. Nakaka so I did not have kitu nilikuwa familia with. Na sasa hiyo time by the way ulikuwa a good singer, not that time hadi saa hii. Yeah. Na kwa sababu ya hiyo nataka kwanza tupigie Nikimo. Nataka utupatie hiyo nyimbo sasa hivi kwanza. Guy, sasa huu. Mimi niliwaambia sauti sijabarikiwa nayo lakini at least leo niko na Nitaimba tu kidogo but because ni venye tu hapa naona kasoda otherwise. Sio nataka hiyo. Mimi nataka hiyo. Haswa hiyo kwa sababu hiyo ni watu wanakupendea nayo. Okay. Ni uko sure ni hiyo kweli? Ni ama ni gani? Okay, tupatie hiyo. Sio. Ah, ubako hata sio hata wewe si. Oh, sio hata wewe si fan wangu. Mimi ni mbona okay, ni venye tu naona hata hiyo wimbo ni ya the same musician mwenye hiyo wimbo nyingine nataka kuimba. Okay. Otherwise ungepata. Sasa ilikuwa inaanza aje? Naangalia angani mawingu yamejaa. Looks like a rain coming. Natamani uwe nyumbani, wrapped up in my arms. Nachizika baby, the way you smile. Usilia, baada acha niachie hapo. Wewe kuna vina kani kama unalia. Umekuja hapa, uniita mimi unakuja hapa kulia. Unaweza kukumbuka. Yeah, by the way, nitaanza kuimba by the way, nitaacha kulalia hiyo talent. Yeah. Nakumbuka by the way, your sound. By the way, out of okay, wacha niulize hili swali kabla tuingie deep. Yeah. Mm-hmm. Your voice, kando na kuitumia kwa kuimba na kwa hosting and show. Uh-huh. Unatumia anga sauti yako kufanya nini nyingine? Si kupiga kelele ama kucheka ama ku Hiyo kicheko yako. I know sipoa sana cheka mpaka watu wananiangalia. Ah, sipoa. Before kwanza ile ku bust out of words. Unaona, alafu maybe tukue pale official, alafu nicheke hivyo. Unaona kama nikiweza itwa maybe meeting nene kuropoka na kicheko kaa hiyo. Watu watashangaa, do you have the right person here? Eh, so apart from hizo vitu nyingi, sauti yangu I guess ni ya na drama pia act. Yeah. So kwanza unakaa dramatic kind of. I know. So Miss V, kabla ya kuanza content creation, kabla ya kuingia kuamua kwamba unataka kuanza the content you are doing right now. Yes. Safari imekuwa easy because nilikuwa familia na a lot of things in YouTube. Nilikuwa nafanya show fulani na Fagilia TV. Fagilia TV. They had a show. Yeah. Say it or Pilipili it. It was an amazing game by the way. So ilikuwa kama nikitoka shule at that time nenda nafanya maybe episodes 2-3 hivi. So I got familiar with camera. You know, I was very strong and bold hata mbele ya camera. That is why hata sasa inaongea very boldly kama nimeiangalia. Inaja. Jo kuna wase like they don't have your courage ya kuface camera. But I'm so used to it because nilikuwa nimesha kuwa exposed. So kulinikuwa na at that time pia nilikuwa na work on my YouTube. Yeah. But ilikuwa very dormant. With 173 subscribers. 273. Yeah, 1 year ago. Okay. Na iko inasonga. Hata nilikuwa nasema si hata mtu mmoja angekuwa ana ad 1 month, 1 person, 1 month, but kila mtu. Hiyo time ukiweka views zilikuwa kama ngapi? Nilikuwa napata maybe 10 views. 10 views. Maybe 2 days. Two days ago. Nashanga. Hata nika-delete juu I was like sasa kuna ile msee who feel. Unaimagine unaenda kuangalia kwa YouTube studio. Unashindwa. Nashanga so what are you even doing with your life? Imagine views ni 10 na 2 ni kama zako. Exactly. Na kuna zenye nimeview na simu za wengine. Wa safari. Yeah. Mm-hmm. So baadaye ukakuja ukaamua acha ni settle kwa nini? So after that it so happened. Nikakuwa kwa loyalty test plan. Yeah. And nikafanywa na the Pluto and that's my boyfriend. Yeah. So
after akani heartbreak akisema oh sijui mshwari nini kwanza story ya mshwari I know After I saw that video, nilikiangalia two comments because right now iko over 5,000 comments. Yeah. Right now. Yeah. Na zote zilikuwa positive. Ile I love the voice, I love the English, I love it. You know na? Wakanipatia ile and that is why I thank Team Pluto wote because those guys walinipatia ile ka esteem flani yenye siko bado nimegundua. Unaona? So that is how nikakumbuka niko na channel. Mm. 273 subscribers. Yeah. 172. Oh, 172. Yeah. So what I did, I commented hapo hivyo. Nikaona watu wana refer. Yeah. Wanaona hapa they are liking, wana refer. So your comment saa hii iko 1.4 like. Yeah. Comment tu. Yeah. Na ma messages mingi za kuri. Are you talking about the comment yenye ulikuwa unazungumzia love? Love is a beautiful thing. Exactly. Watu wakakuwa narudi huko. Because Pluto alafu akapin hiyo comment. Sasa watu wakiingia bado wanapa. So kukaka hivi naona wa 72 jump to 300. Yeah. 450. Hey. Yeah. You know, I was like, where? Na so yo, it's happening. Na pia, the same show yenye mlichapa, hiyo loyalty test, ndio ili blow up pia Pluto. Exactly. Because that was the second episode. Yeah, yeah. And again, after sasa niliona watu wana refer, that time nilikuwa nimedelete every video. Hiyo time jua kujam. Imagine 10 views 2 days ago. Unashangaa what are you even doing? Yeah. So, so nilikuwa na watu wana refer. Kukakaa tu hivi. Sasa nikaambia Pluto sasa after nimeshapata channel and that. Pluto by the way he has a very help. Yaani yeye hu yaani ni mse huu saidia tu hivyo. And that is why siwezi uma pia mimi nikusaidia mwingine. So like tena akani aftermath akakuja kule sasa vitu venye vitu ziliendelea because people walikuwa naulizia eh tuletee tuone watu waliendelea jao couple unaona sasa kaniita back and that is how like akaambia wase and this girl has a channel and that is how the whole thing started that is how nilikuwa naona alinipinia channel I guess nilikuwa jikwat hiyo time nikifika hapa hivi kwa Cairo from 450 hapo 450 subscribers. 1K. 1K. 4K. Yeah. Hey, nilifikisha 4K overnight. Yeah. And I was like, where? So it can even happen. You know, it's a surprise because 1 year ago, I was really struggling with YouTube. Yeah. So that is why sahi, I know anything can just happen. Yeah. Wow, what a story. For all the YouTubers ambao tuna struggle. I know it is not permanent. Hata mtu angekuja niambie nitaikuwa hapa hivi. Sasa tunaelekea 29 huko 30. Ningemwambia wewe you crazy. You don't know what you up. So ni God to by the way. God who work. Akifunga hii mlango, anafungua nyingine. Akifunga dirisha, anafungulia mlango. So umejaribu kuguzilia hizo struggles ya? Nikakumbuka kuna wakati ulikuwa umeguzilia story yako ya kwamba there was a time ilifikia kwamba katika safari before kuanza content creation what happened before content creation si mbona alarm inalia sasa ina venye sisi amkangi sasa so before content creation obviously before then hata before nifikiria hata kunaweza fanya YouTube msia kwa sangi struggles na struggles me I believe kila mse mwenye hupitia life yangu anakujanga ku impact that life maybe negatively ama positively so mara mingi maybe nilipatana na vitu negative because nilipitia tu vitu twingi like kukuja nibs like nikaenda kuchukuliwa na mamata anijui yani vitu tu mingi because I remember that time I was very down considering that was the part when my father and my mom but though I love them all though juu unajua decisions za watu wakubwa huwezi ingililia kati because all of them are my parents but that ilini affect sana and that ilini drag behind kukua na unaletwa tu beshte moja yani unaona huu ni hata kusaidia sasa after nilienda huko after huyo mom kunichukua nika agree sasa niende na dem mwingine tukaanishanga na yeye because hapo nilikuwa natumia fare mingi nilikuwa kaa prisons by the way na huyo mama so
huyo dem na yeye alikuwa anakaa hapa kwa Cairo nikaona Wakairo it's a walking distance. My father alikuwa na struggle sana kulipa 80 bob per day. Yeah, kutoka from there. Yeah, ilikuwa 40 bob na 80 bob to and fro. Yeah. Safi hivi tumekakaa hivi vitu pro unajua vinyo wasichana wanakanishanga but though mimi nasemanga simi nilikuwa na makosa ni maamuzi yake by the way. So what happened? Imagine. What can you say? Unaona kuna vitu Mungu akitaka like something happen. Mm-hmm. And after every cause it happen because kama si hivyo singejikalisha, singejuana na kina Joshua that is by that big up to Joshua. Yeye alipa alinipatia platform for Gilia TV. So when I thought that I was very idle shule because unajua kuna ile free time nini, usio unafanya nini? Unaona? So jani haijakuwa easy sana. But I thank God right now naweza kuja niseme it has been God all along. Yeah. I get it. Baadaye ukakuja ukatokea swala la kuamba kwa mitandao blow up after amefanya load test na the Pluto. So that thing by the way. So afterwards. Oh yeah, naongea sana. So I apparently did a video get to know me well. Get to know me well. These are the questions that I gathered from my fans. Nikakuja nikazijibu live on camera. Ili watu wasidhani kama sija. Sija like watu wenye wasimanga I don't reply. Wasione kama sijaguzilia those questions. So this one question, hii ndio nilikuwa nimeandika title and this is what ilifanya blow up kabisa. One of the questions ilikuwa can I date the Pluto? This was one of the questions ilikuwa na shina nikiuliza sana kwa inbox. So I decided kabla watu wadhani mbona watu washingo mbona si reply ama something why don't I niulize hiyo swali hapo hivyo ni wajibu and that is how nikajibu nikasema if you go and check out that video by the way nilisema aje Pluto is a very nice man by the way he's very attractive and that is true again he has been so supportive by the way with a clean heart yes na yeye naweza sema yeye ni yeye anaweza sema naweza sema ni my destiny connector right now he's my connector yani ile mwenye hataki anything in return yani ule msaidizi tu anakusaidia na kama amesonga unajua do you know hata we don't talk sana na Pluto by the way inakuanga maybe aki kuna ujesa mimi nimekuwa pia fan wake from kitambo so maybe na reply tu kama fan but apart from that honestly he has a very kind heart by the way na for me right now he's just a friend a friend that I will not like unajua kuna watu mkisha acha nikupatie instance when we are friends with you kuna greater chances tutakaa na wewe sana kuliko tukue friends to date your friendship inaweza isha you know and that is what I'm afraid for. Ndio na job za Mungu azijulikane. Mimi kwa kushangaa kwa comment section. Niko naona Miss B you look good with the Pluto. Hata wanalitanga Miss Pluto na shangaa na mbona anaita Miss Pluto hapa hivi but no Pluto is very is a very good friend of mine by the way. Ndio nasaidia akisonga. So nothing is No nothing. Just friendship. Asha confirm. Yeah, just friendship. If you happen, I'll be the first time to tell you guys. So watu mbeka wananipatia pressure ya Taiga, vi, mbona unatupatupa hii wakati? Nini? Ingiana. Guys, we're just friends. That's all. Nothing. Hakuna kitu kingine. Yo, my people kunakuwa very hot. Yeah. So, Miss V. Yeah. Sasa hivi, naelewa content creation sasa hivi umeanza another show. Ambayo tulikuwa tunazungumzia before tukasema kwamba introduce that show. Yes. Yeah? Juliet. Romeo and Juliet, right? Yeah, How is that show? Ama, how did you come with that idea? Okay, Romeo and Juliet is a love series. I thought venye watu, kila mse niliona sahi anaran to loyalty test. Yeah. And I decided, in fact, we decided because we were with my director, tuka decide like... Director mgani? I thought the director Jamal. Jamal, tukaka hivi tukaona venye watu wanaachanisha tu mandoa huku akina Pluto akina Jensu wanavunja tu kundoa. Can we like come up with something and it's so different from this loyalty test. So tukaka hivi tukaona you can bring a love series nini. Oje mimi nimekuwa nikiwatch soap opera so vitu za love mimi sijashindwa sana. Unaona? Watu wa soap opera watu. I guess hapo ndipo ulitoa sauti. Sasa tunasema aje? Sauti ya compress. Unaona kama sauti kaa. Wewe acha hizo. Nachoma.
so yeah, so tuka decide kuja na hiyo love series and sasa issue ilikuwa kutafuta a title yenye ilikuwa so attractive na very yani kitu tu awesome. And that is how we came up with the Romeo and Juliet, because pay yo ni a love nika movie flani hapo kalikuwa based on love just so right now because my 6th episode we still go, naimi approach our audience amechukulia vizuri and I'm still going to give them more content. Yeah. And by the way, we don't script, by the way, we don't script those Romeo and Juliet. Atoke za interview wenye tumefanya na wao. Yeah. They don't actually see each other. I make sure, because I believe, kitu scripted, inafaa ni kitu imewekwa chini. Yeah, but ile, kuzo wajua, nikeza script, una kama nilikuwa na script, ningekuwa naangusha. Nini mingi kila time juu, naambia huyu wewe fanya hii, fanya hii. But I'm looking for something real and that is why, nakaa mimi bila kupost tena. Tunashangaa watu nitawatoa wapi, you know. Nataka utupatie picha fulani vile ambavyo unafanya hiyo kitu. Like do you bring them directly wanakuja wakiwa wameonana ama you just bring mmoja mmoja? Okay, this is what happens. Yeah? Most of the times I shoot hapa hivi kwa Cairo. So I give them different directions. Na kama ni Manzi na mwambia, wewe fika hapa. Na kama ni Charlie na mwambia, wewe location yako ni wa? Ni mali flani. Nikijua vizuri, kisa kama like, tulikuwa tunaparate na gari ya director hiyo time. So like, nikijua vizuri watapatana. Kwanza dema kiwa kwenye yako, kuna dema kwa hapo wa kufunga macho. Nikisha sema, we Charlie tunakuja na wewe mfunga ma? Ineni keza kustahili what our side hata kuonana. I make sure they don't see each other. Different locations na wafunga macho wakifika pale hata wajui ni nani. Sio anaweza kuletea ex wako na usijue. Exactly. Kumbuka naambia watu wewe kwanza usiongee anaweza jio sauti. Has it ever happened kwamba umeshaleta umeleta katika umeleta Juliet and Romeo, let me call them that. Umewaleta then after hapo wakakuwa na date. Yes, it has happened by the way, but you know, there's much in something. There's much in love. Eh? Exactly. Such kids are going on a way apart to vibe. There are still things that we need to know about each other. So, apa hivi inaweza kuwa love at first sight iko. But after hapo, maybe unaona wame exchange contacts, nini. Naonanga, wanitawafanyia aftermath. Nijue, did they really fall in love? Yeah. You know, just expectations. Tukuna ingine tena wafungulia, naona, this mini mtu hana ndevu, spendi. Ataki sufuria nyeupe. Exactly, sasa hapo uwezi fanya anything. Unawambia tu, if there is no love, there can be friendship. And that way, I'd be able to build your relationship. But kama siya love, it can be based on friendship. Unaplan ukwenda for how many episodes labda? Ama my nini sahi ni 100 episodes. But kwanza nataka kufika 50, nene progress, then I'll know when I'll go. Kama nitaendelea. Yeah. Though unaplan siku moja nikuwe Juliet pia. Aya. And maybe nita close. Tuanze kutuma watu. So guys, kwanza goja kidogo. So guys, we have Juliet hapa lakini tumekosa Romeo. So if una feel kwamba wewe ndio Romeo na unataka kupata Miss B mwenyewe the queen. Atangoja. Imagine tukifika 100. I'm sure ni mimi nitafunga hiyo stuff. Si sahi. Na before nifunge, nimetuma intro. Before nifunge, nitakuwa na idea nyingine. So ukifunga hapo ndio utakuwa una. So nikiweza kuwa hapa na wewe na bado nafikiria what next after 100 episodes. So usijiringe hapa tujuko na Miss V. Naweza kuwa akili iko mbali sana. So umeguzile kitu ya maana sana. Ninapenda sana kuuliza wasanii. Miss V ana date sasa hivi? Sasa hivi bado ha date. Bado ha date. Okay. Naweza jisema nitapia kwa by the mimi naweza toka kwa issue. Yeah. Naweza jisema nitakuwa Juliet alafu niambilize kama nita date. Unaona? Anaitwa Miss V mwenyewe. So guys, nataka kujua sasa hivi. What are the some of the challenges ambazo unapitia wewe personally sasa hivi? That is by the way, how many subscribers? Right now naleka 28 hapo. 28, yeah. 28 subscribers out of 172 subscribers. Yeah, imagine. Yeah, you can see. Yeah. God really works. Yeah. Don't never give up, by the way. Never give up. Kama wewe ni Miss V mwenyewe, believe in this God. Sindio? So, sasa hivi, wakati umesha settle hivi, challenges ni zipi ambazo unapitia? Hey, comments. Comments. Ata kama like the greater percentage ni wenye wa wenye too optimistic, eh? Akukosangi wawili watatu wenye they just commit something. Unaona? Ati kama ni venye mimi nakuwa na self esteem ingine juu. Yeah. Mi trust mwezi nishukisha. Sahi. Kwanza kuna watu walikuwa na comment wanasema, "Wa, Miss V yenyewe you are very
like nitasema courage, bold courage, exactly yes. Because utetemeka na vitu vidogo sahi hata sijui mkizoungana na pia wa directors wako wote yeah. Nikuja against niambia wewe miss view wati nini ufanye yeah, pua nini yeah. Nimejieka huku juu mm-hmm. Na kunileta huku I guess that is the thing that nimefanya sahi yeah, yeah. Nikuwe so bold eh? Mm-hmm. Unapata comments zingine mm-hmm. Hapo sijui na kaa okay, the thing ni, mimi huko na sports flani because nilikuwa na allergy flani ya protein. Yeah, yeah. So obviously siwezi kuwa najifunga hivi kila time, you know. Sasa maybe nimeapea kwa video. This is the one thing ilikuwa karibu kuni affect, but nikaambia Mungu, ah, huyu hata ananiambia kwa force upstairs 4, ananiambia nini? Unaona? Nikaona atakuwa ananiambia ati sijui na kaa haina. That's funny by the way. Na nika mbeka nili upload video hiyo time nikaambia wase yeah. Guys, let us team V. Yeah. Aje to appreciate yani hata kama unaona mwe mwingine hakai venye unataka. Yeah. Because kama si mimi, yeah. Trust me kuna mtu angebeba vibaya. Yeah, because sure. Watu wote wana responding the same. Yeah. But that is the only negative comment I've seen. God has been faithful because nimekuwa na watu wengi wenye wana comment tu vitu poa. Mm-hmm. Most of the times I tend to ignore the negative comments. Apart yeah. from that, yeah. So far, because sijakaka kwa industry, let's say so far so good. Yeah, so far so hakuna good. Zile challenges. Hapa tuka transport. But you're prepared but just in case. I'm so prepared, my dear. As you can see, me si banduki. Si banduki. Yeah, so if you're tired of seeing me, yeah? Hey. Ah, wait for what is coming, by the way. By the way, I like that wakati wachapa kama ki Nigeria. Sindio? Hey, I am not going anywhere. Get used to this face. Yeah. Here and there. Yeah. Yeah. Wow. Miss V, mm-hmm. What do you think? Like, unadhania ni nini ambao mafans wako wajibu kuhusu? Tukimalizia. Mimi, I'm very emotional. Hata kama nakuanga very bold. Mm-hmm. Hai, vitu ndogo huni affect. Ndogo. Yeah. But, ata sometimes, mm-hmm. I can really fake it. Mm-hmm. Like nikuje nikuwe hapa welcome to Miss Vision lakini vitu za new miza so like kila time sipendi venye watu wananijajingi ai view na kuanga wewe una jamingi kweli wewe unakuwa na low moments my dears I have my low moments ni ile yenye nimeambia Mungu anipatie ile strength ile yenye mkiniona mnamuona yeah. You know God is not see weak yeah. So akiniona wakiniona they see how strong my God is hata yeah. Kama akukosangi zile challenges hapa na pale and you know that yeah, yeah. Sure. Challenges as kosi. Exactly. Kosi ni milima na mabonde. Mhm. Hivyo ndivyo wanavyosema. Miss V, tumalizia tuma watu kwa Miss V channel wa subscribe. My able fans, my beautiful handsome fans. Guys, I know you guys have given me the support until here. Yeah. So guys, I'm very thankful. Na sita ichoka. Mimi I do a thank you note every time napitisha maybe. Na kama nilifanya ya 4000 10,000, you know, yeah. Thank you note is important. That is why I never get tired of telling you, my fans, and also the fans of Mr. Apa, Mkubu Apa Ivi. Yeah, yeah. Guys, if you're his fans, please don't mind being my fans too. Yeah, sindio? Kusaidiana, yeah, nanta, make sure my fans pia watakuja kwako. Yeah, you know, yeah. It's vizuri kusaidiana. Na kulink up na kuingiana kabisa. So guys, with that from Ms. V, mimi ningetaka kuwatuma all my fans, Joss Kenya official. Fikeni kwa Ms. V, sema umetumwa na Joss Kenya, ama umetumwa na Joss. Na utakuwa umefanya kitu cha busara sana kama kabla Miss V amalizie kasoda yake hapa. Wacha sasa tufikie kule tuweze kusubscribe, comment, share. By the way, like that video. Any video if you find it better, like it. Kwa sababu ki like every time I say unafanya inakuwa suggested to more other people. Exactly. Yeah, inakuwa chukua. Ambia watu wa subscribe hapa. Tufunge. Ah. Wenye bado wana watch na bado hamja subscribe simply because nimechukua attention yako acha niwarudisha pale hivyo chini ya go and hit that go and hit that subscribe button and also the notification bell ili Miss V akiwa irudi hapa tena by the way utakuwa unasikia na watu ati Miss V alikuwa wapi na wapi si ndio tu supportiane by the way this guy anafanana anafanya kazi poa so subscribe to his channel by the way to song pamoja I also invited my channel ili tulete hizi vitu pamoja yeah. Mimi nimeamua natafutiwa Juliet. Hivyo mimi. Sio nataka Juliet. Sio nakuja hapa kuningisha box ili nikutafutie Juliet. Hapana sio mimi mbona nikaribisha kwa show zako. Ama umeniambia umenikaribisha. Unajua naweza unajua mimi sasa sahi naweza fanya interview na bado your love. Oh. Kila siku si love. Yeah. Sure. Yeah, lazima tutoke pia kwa mambo mengine. Exactly. Yeah. So guys, with that
kujua Miss V na kufanya kila kitu. Hope everyone atakimbia pale, subscribe, subscribe pia hapa. Nataka tufikishe, by the way, tunaelekea 2K subscribers. That's awesome. Yeah, 2K subscribers. By the end of this, I know my fans are already disappointed. Lazima tufike. Yeah. So guys, nataka tufike hapo kwa leo guys. Tupatane kwa video next. Baki salama. Ciao. Ciao. Una ni copy.